الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد أحباب رسول الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فإن بتقوى الله توجب الخلود بدار النعيم إن المرأة لم يلبس ثيابا من التقى تقلب أريانا ولو كان كاسيا بعد يكم شكور من سبحانه وتعالى نكم مجرد زيادة رحمنا مغفرة محمد صلى الله عليه وسلم ندق الزانغو واني بيبنزي ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم نام دردر ماني نكوي دردر من نكوي دردر من نموين يجو يديان بوزيما لكم مبود لكم مغوهم ننغو سبحانه وتعالى bila shaka kwa kumogoha Mwenyezi Mungu mafanikio ya kuingira mwejana na mwe kupatikana ndio ingira mwejana kwa kumogoha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini mtu never hana vaire vazi da kumogoha mnongo abaki kuagaluka asigara kugaluka ni mjenda bure agaluka mwika amaji yani mjenda bure Mtuba neva havaire vazi la kumogo hamnongo Yeye agaluka mjenda bule mwikala mwazi Hata neva kavala nguo Kwayo nacheveze vazi la kumogo hamwezi mungu subhanahu wa ta'ala Na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Masuhaba wa Musa wa mgamba ya Rasulullahi kaifa nattaqillaha Chimogohe vihi mnongo nivuwa muzize masohaba wa muza mtumu sallallahu alayhi wa sallam Mtumu sallallahu alayhi wa sallam ni agamba ni ijalu Bainakum wa baina athabi Allahi wikaya biitbai awamirihi wajitinari nawahi Mtumu sallallahu alayhi wa sallam haka wagamba mbwani Ikaniji kwa yamanyi zeningao au pazia Likunga di Febe kakie nyunyue na adhabu ya mnongo Na derbi iyo ya jamanyo kwa kutongera zi ya mnongo akunga Zi ya mnongo amuru Na kulekana na zi ya mnongo subhanahu wa ta'ala Arebire Ndugu zangu kuna maana Ya kumogo hamnongu, iwa ifisiri mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ni hivo, ziza aya nyingine mungu subhanahu wa ta'ala Kukamba ni ya ayu alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati Nyue mwamini, mogo heni mnongu chinde dicha kumogo ha Nungu nifakula mga subhanahu wa ta'ala Na aya za kusisi tiza kumbaswe chumogo heye ziza nyingi mwe Qur'an Lakini ayazo sizini ibazi fisiri mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akagambwani ij'alu bainakum wa baina adhabi llahi wiqaya zengani derbi gatidanyuwe na adhabu ya mwezi Mungu bi itba'i awamirihi kwa kutongera amri zake wajitinabu nawahihi na kuepukana na makatazo yake ya Mungu arabire maana hivyo ni kwa kwa mwezi Mungu Na neva unausi nya mzunguluko wa mwezi wa Ramadhani ambao china nao ni mzunguluko wa kumogoha mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu, aneva inagaluka weyezi ya mnungu akwamuru hutiari nazo. Nazi ya kurebire mnungu weye hukurebeka nazo na somi na waba hukubuga lukuna na yomari. Somi hupate mari. Lakini somi ni kwereba na via vikufuturisha vyose. Somi, kufunga somi ni kwereba na vya vikufuturisha vyose Ene, vya kiuwazi maanawia na hisia Yani, bimana kwamba hisia ni vya vikutanamba ni mkuja na kunywa na nduhu zake Lakini maanawia ni kwereba zi ambao mnunguakirimba ni ahebire Yani mnumuwihie aflagado, kuropoka ropoka ovyo ene kuvina vina karata na magemu gemu bulizo ni kama hivyo kwa hiyo neva zino zinakosheka na kwa mtu nivakugaluka kafunga na zino nivakugaluka kuzileka
ndagaluka mbani anifunga yake haikuli mare ndagaluka haikuli mare ambaye sio kote sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gamba ni na Mwenyezi Mungu hana haja na kuleka khande na maji kwa mtu ambaye he kuleka mbuli za ovyo ovyo mare kuna pokara poka mare ba kulonga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini tizigula bi maana tuelewane bedi mtu neva ba hakuna hake heba kuropoka na mbuli za udango na mbuli hazina maana hakuna kuleka na zino hakuna kuleka na nazo zino basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gamba ni sina haja na kuleka kwake khande na maji yake mare kwa hiyo sasa nakuru sana maana leo kagalo kama gani yani katika mapokeo zima tuna ya gamba bani ya hadithi au kwa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gamba ni yani yaonekana kwamba mfunga somi akakosha chochose asimwa pate chochose isipokuwa kagaluka ni kurafadha sala na shiru tu hivyo ni bakulo ngama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa kwa kwamba ni yani ukarafadha ukasinda di yani ulilenga ande ukunywa maji warafadha alafu na husumwa dikiri sababu hiyo simbe kuna nare kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili faida za mwezi zipatikane na kumwomba Mwenyezi Mungu kama hivyo bimaana icho manyize chino mnongo akuchunga akuchiga basi uchilege kama hivyo chivi na hicho mamizo kwamba zino ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunga basi utongere na bila shaka neva izoezije ni jidi kusolwa hausevi na chimda ni mauanja wa mazoezi yani bimaana kwa siku zino mirongo midi na kwa siku zino mirongo midi na chenda au mirongo mitatu hivyo na siga lukeba uzino siku za mtu kusola mazoezi alafu katika mwaka ukuiza mpaka Ramadhani tu ukuiza igaruka haga kikuba chisolaba mazoezi ya kutosha ya kudaka kuja majiza kazi kijende hivyo hivyo bimaana tigaruka ni watu wa kumogoha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fakad faza almuttaqun kwa hakika wabweda ni waja wa mogohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zangu nao wabwedile lakini pia na kwa upande wa ulimi neva ene kama hiyo chilongire kwa machilongire zilikondesha chisomire mara ya kwanza ni kwamba ene mtu binadamu angu kwamba anasinya mbuli zake zina kulonga suma alonge mbuli hazina maana wakati yeye kafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi ya gambire kufa alika fa akhadha bilisanihi wakala kufa alika hadha ni kipande cha hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoza ulimi wake ni agamba ni kufa alika hadha ni falo ngiri masahaba ni wamgamba ni wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bih qala thakilatka umuk Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauzwa kagambwa mbwani na kwani suwe na kiadhibiwe kwa zia chikulongera ulimi uno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niagamba ni si bora umkoshe mamnyako fahali yakubu nnaso finnari ala ujuhihim au ala manakhiri ni chintu gani chikumdula mtu momoto kiusouso au kinyumanyuma hakuna chitu humale pokuwa nuli kwa hiyo ulimi wenyewe ba una hatari kama hizo lakini uo ulimi una faida na hukuru pia ene kama hivyo zile katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimu ila dhikrullah chintu ambacho ni bora zaidi chukupuza heshima ya mwanadamu kaga mambani kalima tani khafifa tani ala lisani wa thaqila tani fil mizani habiba tani ila rahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim agamba mbuli mbili nyepesi mbili katika maulimi mwanadamu kutakuzitamkaza kwake ni mbuli mbili nyepesi sana lakini ni mbuli mbili zizamire mno kwa mizani ya siku ya kiyama kisha ni mbuli mbili zitogolwe ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sana na kugamba tu subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim longa hasa baada katika kufunga kwako kufunga na kila mara kwa zile tazino kila ukaduka ukikala msala wako ukaleta subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim faida yako kupata si ndo doma lakini neve inagaluka ni kuropoka yani mimi na wewe ni chinaropoka ovyo na chiplawe hasara Mwenyezi Mungu sumoi igaluke hivyo inshallah taala chirebe miromo yetu kwa kumwomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani na chifunge chijamanye khairi chifunge ni cherebe ngane na kunywa cherebe pia hata wavere wetu na msisi mchu wabase chuareke kama hivyo wewe cherebe mbuli nyingi ambao zazi kufuturisha cherebe nazo bora simuri nyingi tukupoteza cherebe nazo kutekeleza miziki chilekane nako bora basi za kuchukuzika usabashari ambao mwashari hazimuri chilekane nazo
bali kibashara na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu Qur'ani ina baisara mwezi uno yanayoomba kusoma kwa sana. Jibril alayhi salatu wasalam akambasaga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwezi uno wa Ramadhani na wakasoma yani subah bimaana kama hivyo chimanyizi aya kwa aya aya kwa aya ndio nakasoma na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nakambasa ndani mwezi uno kwa kuenzi na kukuza na kuheshimu mwezi uno bimaana ni mwezi mkuu usere katiba yetu Qur'ani yetu kitabu chetu chisere mwezi ndani mwezi uno kama hivyo chilongole kulonga. Lakini pia ni mwezi ndani mwake mna vitu vingi na chiro ambacho ni bora kwa miaka kwa miezi 1000 mwenga bimaana ni bora mtu yake neva na banya ale jamani ibada kwa ndani mwezi uko chiro chichi mwenga ahisabigu amzidi amshinde yuja jamani ibada kwa miezi 1000 mwenga na miezi 1000 mwenga kwa haraka ni miaka 48 na mitatu ni umri mzima wa mtu ambao mina wewe si rahisi kupata na chupate bachipate baba yeye ni Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu sizigire fursa kama zile na vazi na chiba za ndugu zangu somo chizizigire. Hakikisha mwami si kusoma ingalau juzu mwenga kusoma. Hakikisha kuleta tasbihi kwa wingi subhanallah kwa wingi. Istighfari kwa wingi kuzileta. Dhikrullah kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi la ilaha illallah. Zoso wazileta kwa wingi. Yaani bure kama hizo bure na zika ukisimulizi zetu na zigeluke nizo ama mwevijiwe na vijiwe na chibe epuke. Bimaana vitujiwe na kusudia mbwa ni mwezi baraza za kuikala na ahoba na mkoshana na watu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba never ba mtu anakutukana au anagombana na wewe ndonge marambili mgeni mbani mie sifunga sifunga mbuli mali ni kama hivyo vikale ndugu zangu inshallah taala fursa ina sumuchi sasa zingire wabillahi tawfik wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.